Mama kukaza ungemkazia wewe. Kashazingua. Sasa wewe. Na ndio maana nisikilize pale tukifika. Hakuna maswali. Sawa. Nishaonewa sana. Hakuna nini? Hakuna maswali. Tunafika tunamaliza. Shafi. Mimi siku zote nakwambia. Mtu akikuzingua, ndio maana kukubali. Tuondoke. Ngoja tu. Ngoja tubebe silaha unahitaji sisi. Unachukua jiwe. Kwa hiyo tukifika pale tunamaliza, si ndio? Kila mtu mwenye huyu hapo enjo. Huyu hapo blaza. Wewe unaita mika mtoto? Yaani usichukulie hivyo ni kama mtoto. Unaita mika mtoto unanyosha kidole. Tayari kashana. Njoo nani? Wewe unaita mika mtoto? Ah usinionee hivyo bwana, usinionee hivyo. Yaani wewe usinionee hivyo, mimi mwenyewe na kempo vile vile. Hizi sasa mali. Mimi mzee. Uya. Kafanyaje? Hizi. Ndio huyo aliamsha. Kaamsha nini wewe bro? Nani? Brother huyu anataka. Mimi namsikiliza au maka. Huyu ndo alivua huyu. Wewe sogea hivi. Usije kuongelea huko. Usinishike. Usinishike hivyo bla. Nisikie usogee. Wewe usije kuongelea huko. Au uko unazungumza nini? Katamisha, mkatamisha anachefua huyo mtoto. Huyo mtoto anaanza pesa ya mwanjao. Sasa kaka, wewe si nikwambia kwamba huyo ndo alikuwa ameamsha au? Ameamsha. Ameamshani. Nyie mlikuwa mmepanga nini? Ah, wewe dogo. Wewe. Wewe dogo. Oh. Shia. Shia. Mtu angenalo.